mbele ya Mungu na wanadamu, niwaambie na mwenye na masikio asikie, kaunti nzima ya West Pokot na Kenya, ya kwamba Mungu uleta viongozi. Mwaka tano iliyopita hapa hapa, sauti ya raia ilisema nipewe niwe gavana wenu wakati huo, na ndugu yangu Simon Kachapin akakaa na mimi karibu siku yote hapa kwa hii hall, akanipea nafasi bila kelele. Nikaendelesha, nikapewa hiyo maombi na nikashika uongozi wenu. Na kwa uwezo wa Mungu nimejaribu, sisemi nimefanya yote, nimejaribu kwa mwaka ngapi? Tano. Leo imeripeat tena. Na Biblia inasema sauti ya wanadamu pia ni sauti ya Mungu. Kwa sasa mwenyewe amesema utampa ndugu yako Simon Kachapin Kitalei. Kama ingekuwa kwingine, unajua hii kura yetu tumeshindana na 1000, amenishinda na kura 1866. Kwingine ingekuwa drama. Lakini nataka niwaambie, na kama wapokotu wananisikiza saa hii, hii uongozi si yako. Na ukipewa hiyo nafasi hata ya makasa ama prefect, usimame nayo na uhakikishe imeenda vizuri inavyotakikana. So nimekuja na watu wangu zaidi wanasikiza mimi, naongea kama gavana wenu, sicha handover. Musikie kabisa vizuri. Tabia ya kelele, tabia ya matusi, ya kukwarusana, kama Mungu amesema ni huyu, huyo ndiye atakayekuwa baba wenu, nitaite sahihi ni handover kwenu. Yeye mwenyewe. So watu wangu wale wa Kenya Union Party wenye mko hapa, kuna watu ya Jubilee wenye wako hapa, kuna watu ya KANU wenye wako hapa, independent na vyama vingine vyote wenye hata wakujaribu kusimama, na mko West Pokot Kenya hii kwa heshima, na heshima si utumwa. Atakayekuwa baba wenu and I'm going to hand over, kuna process inaendelea ya ku hand over government, najua anytime in the next 2-3 days kuna mnamo na vile inafanywa. Atakayekuwa baba wenu ni Simon Kachapin Kitalei. Unanielewa pale? Na nitaomba ninyi wote, mimi nikiwemo, tupeane heshima kwa hali na mali. Na ninyi, huyu mtu hakunisumbua tangu niingie. Kuna wengine kama kina Mulmulwas. Round. Lakini Simon Kachapin akutupa jiwe wala mdomo. Nyi wengine mkua mnapeleka fitina, wengine walete fitina, lakini no. Tuku yangu, Mungu ni mwema, utaendelesha hivyo. Na nyi wajumbe wenye mko hapa, kina Samuel Moroto, Locha Kapangi yuko pale, unajua ile kazi tulifanya pamoja ninyi, wakubakuwa senator, nikakuwa gavana wenu juzi. Sasa, hiyo spirit mulionipea wakati ule, lakini wewe atudonya ulipotea kidogo. Nilikusamea.
Hiyo spirit, when you have settled in the house, in the office, utatuita, and I'm going to remind you, nataka viongozi wapokotu wote waitane. Tuende, tuketi na tukule lunch, pamoja na governor wakati huo. Pasipo kuchali chama, mnanieleo pale. Ndio mjue ile asira, asara, unapeleka fimbo, paka unauma mtu meno. La. Nitafanya vizuri zangu, wakati ya kuhandover, nitatoka kwa nyumba, ataingia kwa nyumba, kila kitu. So, nisione mnama na mbuzi yangu.